Samsung A03 for sale, 8K peke yake, and the price is negotiable. Cheki hiyo simu venye ni safi. Just subscribe to my YouTube channel at Jichu Mchanganyi. Number ni 07-422-4012. Simu iko na apps. Apps zake zimetosha kabisa. Simu ni fine, simu ni mpya na tunayuza. Just WhatsApp me on 07-422-4012. The price is negotiable. Thank you for watching.